kuheshimu msali ya mdamali kwa sababu ya msimamo wake. Mumeona hata juzi, na hiyo msimamo yake imefanya watu wameanza kumtamani sasa. Mumeona hata juzi wakati watu walikuwa nazindua kitu fulani kule Kasarani, inaitwa azimio la umoja. Wameenda kule Kasarani wakakaa, ati wameandika msali ya mdavali. Msali akasema, mimi ni mwanaume kama hao, mimi siwezi enda kwa harusi ya mwanaume mwenzangu na tutafuta bibi mmoja. Mheshimiwa Party Leader, mimi nakushukuru, that was a very good stand. Tulikuwa tumekaa na msali ya kule kwa hoteli tukikaa tukijivinjari, kila wakati wako Kasarani lakini wanapiga simu. Sisi tunaona tu missed call Raila Odinga, missed call Raila Odinga, missed call. Hiyo simu Raila utapiga mpaka tuingie State House ndio tutashika simu yako. Ama mimi naongea vibaya? So msali wewe shikilia hapo bwana. Hiyo simu ikilia unapatia mimi ndio nashika. Hatutaruhusu kama kwa Biblia. Mnajua yule bibi ya Lot walikuwa natoka mahali akaangalia, wakamwambia msiangalie nyuma. Wakati aliangalia nyuma aligeuka akakuwa chumvi, jiwe la chumvi, si ndio? Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ulikuwa katika muungano wa NASA wewe na Kalonzo. Angalieni mbele. Mkiangalia tu nyuma, Musalia unakuwa kama bibi ya Lot. Unakauka. Angalia mbele, mtu asiwadanganye. One Kenya Alliance, sasa hivi mnaanza kushikana. Musalia, you've become lucrative. That is why unaona walikuwa nasema ati farasi ni mbili peke yake, ati Raila na Ruto. Munaona Raila anatafuta Musalia. Juzi Ruto amekuwa hapa anaomba kufanya ushirikiano na Musalia. Musalia endelea kukaa tu ngumu hivyo hivyo hivyo. Hao watu karibu tunafinya kabisa. Wewe kaa ngumu, we want to support you.